This guy well disciplined, yuko committed na maisha na hana majivuno. Very smart guy. Wako na mwenzie Cheni. Hebu njoo Cheni hapa. Hawa vijana ni marafiki sana. Yaani maisha yao ilipokaa chuoni, nahisi hata baada ya kumaliza chuo kazini tutaendelea kuwa pia marafiki na ndugu, sio? Wameishi kabisa. Kwa hiyo ni watu ambao wanawafahamu kweli vizuri, lakini pia shule zao zimejaa. Kuna watu walikuja nyumbani kunitembelea siku moja, wakawa na maswali, kaambia muende nani Ngelo, hatumfahamu. Kaambia ni kweli, kwa sababu yuko kimya yule kwa watu, ni mpole mno, yani mpaka kumfahamu ni kazi kubwa. Ndio huyu Ngelo sasa, mwamba huyu, super. Kwa hiyo tunashukuru sana, endeleeni kuwatumia hawa muda ambao wapo chuoni. Mtawatumia pia wakiwa nyumbani. Sasa hizi kuna watu wanaomtumia Nyambita akiwa nyumbani, unaweka connection ya maisha. Asanteni sana. Sasa muda huu nimpe nafasi aongee kidogo. Ngelo, karibu. Asante. Actually, kwanza kabisa kabla ya yote nipende kumshukuru Mungu ambaye ametukutanisha wote siku hii ya leo mahali hapa. Pia nipende kutoa shukrani kwa kaka yangu Brother Nyambita kwa kukubali wito ambao umekuita kuja kutoa elimu kwetu sisi. Nikushukuru sana. Pia nimshukuru mwalimu wangu Mr. Edward Chezali kwa kuandaa cabinet hii ili kwamba tuweze kujifunza. Kwa kweli kupitia mdahalo huu au mazungumzo haya, kwangu binafsi nimejifunza vitu vingi sana. Pamoja na kwamba nipo level 6, sio kwamba nilikuwa najua vitu vyote. Nilikuwa nasikiliza watu wanauliza maswali, watu wanajibu, na mimi najifunza. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Sana sana. Asante. Kama mwambie mwenyekiti hapa, hapana, hiyo lugha ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Yaani ndio maisha yake huyu baba. Yuko hivyo. Bwana mwambie upate mke mzuri sana. Asipige stress. Nimkaribishe mwenyekiti, yeye ndio ataongea kwa yote na kutufungia shule siku ya leo. Karibu mwenyekiti. Asante Mwalimu Edward Vincent Chezali kwanza kwa kunikaribisha kuja kuongea na wanafunzi kwa mara nyingine, maana hii ni mara yangu kama ya pili. Sasa kwa ajili gani labda mnaweza mkaona tuna ukaribu sana na Mwalimu Chezali, ni kwamba ukiwa unasoma kwa bidii na ukawa unasoma kwa kuelewa, kwa kuto kukariri, utakuwa muumini wa Mwalimu Edward Vincent Chezali. Sasa na mimi wakati naishi hapa, maisha yangu ndio yalikuwa hayo, kwamba napenda kuelewa, sio kukariri. Kwa hiyo hata sehemu mbalimbali ambazo nilizokuwa nafanya field, unajua unakutana na mtu kwamba anakuachia unafanya majukumu, baadaye anakuuliza mwalimu wako nani? Unajua hata wewe baadaye ukienda kufanya field, mtu akikuuliza swali kama hili, uwe una vitu viwili kichwani kwa kufikiria, kwamba aidha umeboronga, anataka mjue mwalimu wako, au unafanya vizuri. Kwa hiyo jitahidi unapoulizwa swali kwamba mwalimu wako nani, basi uwe umefanya vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiulizwa mwalimu wako alifundisha hivi nani, nikisema Chezali, wasema kama ndo huyo tunamfahamu, kwamba amefundisha watu wengi ambao leo hii wako kwenye shirika na walikuwa wanafurahishwa na staili yake ya ufundishaji, kwamba kusoma kwa kuelewa, sio kukariri. Jambo lingine kwa wale wa level 4, bahati mbaya sijawahi kuwa na ukaribu nao sana, tofauti na level 5 na level 6. Ila kwamba tunasema ni heri kuanza vibaya na kumaliza vizuri. Kwa hiyo naamini nyie wote mwisho wa siku mtamaliza.
masomo yenu. Ila kwa wale wa level 4, level 5, mkiwatafuta members wa paneli, kuna vitu wanaweza wakashare na nyie mtapofika level 6, ambavyo nilishare nao kama baadhi ya materials. Maana sisi kwa staili kubwa wakati tunasoma notes tulikuwa tunaandaa wenyewe staili hii, kwamba unapewa tu nani concept, notes unaandaa. Kwa hiyo nilikuwa mimi napenda sana kuandika, somaji wangu nilikuwa nasoma na kuandika. Kwa hiyo vile vitu ambavyo nilikuwa nahifadhi na mpaka leo nyumbani kwangu na madaftari, basi nikawa na share na ili jopo hapa. Kwa hiyo kama mtakuja kufikia hiyo level, basi mtawatafuta ili waweze kushare na nyie, na pia tunaweza tukawasiliana pia pakiwa pana changamoto. Maana mimi mwenyewe huwa napenda kujifunza siku hadi siku, kwa sababu hakuna mtu aliozaliwa anajua kila kitu. Kwa hiyo pakiwa pana changamoto ni vyema tukawa tunatafutana. Basi mimi huwa yani swala linahusiana na elimu, hata ukinitumia message saa 8 kama niko macho nitajibu. Linalohusiana na elimu, hasa taaluma ya reli. Kwa hiyo nipende kuwashukuru leo kwa michango yenu. Nadhani hiki kitu kiendelee. Unajua wakati tunafika hapa nilikuwa naona chuo cha reli, hata nyewe wenyewe ni mashahidi baadhi ya wengine, yaani kama akitambuliki fulani ni kutokana na nini, lifestyle ambayo ilikuwepo kipindi cha nyuma. Ila sasa hivi kidogo naona tunabadilika. Ina maana ndani ya miaka 5 unaweza ukikuta chuo cha reli kwenye platform mbalimbali kama tunavyoona vyuo vingine, kwamba UD ukizungumzia SUA ukizungumzia nini, ni kutokana tulikuwa nyuma. Yaani zamani ukopo mtu ukimsimamisha ongea anatetemeka, ila sasa hivi naona watu wengi wana confidence, na hii ni kutokana na style mpya ya ufundishaji ambao unafanyika hapa. Kwa hiyo naamini ndani ya miaka 5 chuo cha reli tutafikia hatua nzuri, yani ushindani na vyuo vingine. Kwa hiyo cha mwisho zaidi nipende kuaga, nadhani kesho nitaondoka, ila pia mniombee kama Mungu ikimpendeza, basi tutaweza kuja kuungana tena hapa kwa nyakati tofauti. Asante. Tunashukuru sana mwenyekiti kwa muda wako kweli. Tunashukuru pia makutano kwa usikivu na utulivu. Kwa sana ambao ameongea na mwalimu ni muhimu. Next time tutakaa kwenye safu ili tuweze kupitisha microphone vizuri kule. Leo kuna watu wanasema nafu nimekaa yeye kwa sababu mic ilikuwa inifikii. Next time tutakaa kwenye safu angalau 4 hivi ili iwe rahisi kuinteract vizuri. Otherwise, good evening, enjoy the day. Asante sana. Nikushukuru sana mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Ongeza Maarifa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo mmaliza kuyaangalia hivi punde. Na kama ndio tu unaanza kutembelea channel hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita. Na usisahau kusubscribe channel hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi. Ongeza Maarifa. Asante.